Bwana, mambo vipi? Karibu tena katika channel yetu ya Fan Online Media. Kwa siku ya leo, kwa mara ya kwanza tutakwenda kujifunza mtandao wa kompyuta, yani computer networking. Usisahau kusubscribe hii video, kushare kwa wengine ili wapate kujifunza zaidi na kulike pia. Tukianza na computer networking, huu ni mtandao wa kompyuta ambao unawezesha kompyuta moja na kompyuta nyingine kushare rasilimali. Mfano wa rasilimali ambazo tunaweza tukashare, mfano ni faili, vichapisho na muunganiko wa internet. Tukianza na maana ya computer networking, kwa ufupi ni mfumo ambao unawezesha kompyuta kushirikiana rasilimali. Huu mfumo una faida. Mojawapo ya faida, hurahisisha kushirikiana rasilimali kwa muda mfupi sana au kwa haraka, lakini pia hupunguza matumizi makubwa ya pesa yanayohusiana na masuala ya kimtandao. Kwa siku ya leo tutakwenda kujifunza aina 4 za mtandao wa kompyuta kulingana na maeneo. Aina ya kwanza ni LAN, Local Area Networking, ambao ni aina ya kompyuta ya mtandao ambao inafanyika kwenye eneo dogo. Inachukua sehemu ndogo, mfano wake ni kama ofisi, shule, nyumbani. Na LAN ina high speed connection, yani kwamba inasafirisha rasilimali kwa haraka zaidi. Mfano hapa tunaona kuna PC zetu 4, tuna PC zetu 4, ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya 4. Zote zimekuwa connected by switch. Hii inasababisha tusafirishe rasilimali zetu kwa haraka zaidi. Aina ya pili ni MAN, yani Metropolitan Area Networking. Hii mfano wake inachukua maeneo makubwa, kwa mfano kama jiji. Na hii Metropolitan Area Networking ina connect LAN nyingi. Kwa hiyo LAN zikiwa connected inazalisha Metropolitan Area Networking, au aina ya mtandao wa kompyuta ya jiji. Ukiangalia hapa LAN zimeunganishwa nyingi zikazalisha aina moja ambao ni Metropolitan Area Networking. Tukienda kwenye aina nyingine ni WAN, yani Wide Area Networking. Sifa yake ina cover large geographical, yani inachukua eneo kubwa. Inaweza ikawa nchi na nchi, au ikawa bara na bara, au ikawa dunia nzima. Tukiangalia hapa mfano wa Wide Area Networking, mfano ni internet tunazotumia. Kwa mfano mimi naweza nikaingia kwenye mtandao nikasearch taarifa ambao labda imetokea Marekani, imetokea wapi, kwenye eneo lolote la dunia, naweza nikatumia internet na zinakuwa connected by satellite. Ukiangalia katika mchoro wetu kuna global connectivity ambao kuna internet. Ukiangalia mishale imeconnect bara moja kwenda bara lingine. Kwa mfano hapa kuna bara la Afrika imekuwa connected na bara la South America kwa kutumia ni satellite. Tukienda katika types nyingine, aina nyingine ni PAN, Personal Area Networking, yani aina ya kompyuta mtandao ambayo inamzunguka mtu mmoja. Mfano tunatumia vifaa vya kimtandao kama Bluetooth, USB. Mfano nina simu yangu nikaunganisha na Bluetooth, au nikaunganisha na headset, au laptop nikaunganisha na headset. Hiyo tunasema ni Personal Area Networking. Mfano tunamwona mtu amekaa, lakini hapo ana tablet, ana smartphone, ana pods, ana smartwatch, ana smart speaker, fitness tracker, ring, portable projector, zote zimekuwa connected. Huyo mtu mmoja, lakini vifaa vyake vyote vya kimtandao ameviconnect pamoja.
Hiyo ndo tunaita personal area networking. Kwa siku ya leo tumeweza kujifunza aina za kimtandao wa kompyuta. Hivyo ndivyo tunavyojifunza aina mbalimbali za mitandao ya kompyuta. Kama umejifunza kitu kipya leo, hakikisha una like, una share ili usikose tutorial zetu zinazofuata. Pia andika maoni chini ikiwa unataka tuchambue zaidi teknolojia na kompyuta. Asanteni sana kwa kutazama na tutaona kwenye video ijayo. Asante.